sifiwe. Simu nisalimie hivyo nione hewani jameni. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, watu wa Kaelo, watu wa Mutwati hapa, watu wa dunia hii yote na watu wa Meru, niwashukuru sana. Kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu. Na nyinyi ni watu wa ngwana, watu wa aminifu, watu wa mapenzi nyingi. Mukatupatia kura zenu, mukatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Sijui kama mmenisikiza jameni. Nimesema asante sana. Na leo mimi nimerudi hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunakuja kuendesha mambo ya maendeleo ya Kenya. Si tulikubaliana hivyo? Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema tukimaliza mambo ya viongozi na uchaguzi turudi mambo ya maendeleo na wananchi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo. Na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya. Mimi nawashukuru sana na nashukuru viongozi hawa wote kwa sababu wamekubali tushirikiane, tuungane, ndio tuweze kupeleka mambo ya Meru mbele na mambo ya Kenya mbele. Mimi nawashukuru tena kwamba tulikuwa na matatizo kidogo hapa Meru, lakini nyinyi mlikubaliana na sisi. Nataka niushukuru viongozi wote, governor wetu, senator wetu, women rep, wabunge, MCS, walikubali kwa kauli moja ya kwamba tuwache mambo ya migawanyiko, tuungane, ndio tusukume mambo ya kurudumu ya Meru mbele na maendeleo itembee. Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitafanya kazi na hawa viongozi wenu wote, kutoka MCA, wabunge wenu, governor wenu, senator wenu, sote tutaungana. Tuache mambo yale mengine kando, tupange mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya barabara za hapa Meru. Tuko na barabara hapa karibu kilomita 430 ambazo tulianzisha. 42% ama karibu kilomita 180 zimekamilika. Karibu kilomita 200 hazijakamilika. Moja yao ikiwa ni hii barabara ya kutoka hapa Kaelo, Kamukunji, mpaka Mutwati. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie kwamba sasa tumeanza mpango maalum ya kukamilisha hizo barabara zote. Na tuhakikishe kwamba zinapitika, muweze kuzitumia kuendesha uchumi wa sehemu hii, kuendesha kilimo, usafiri huwe rahisi, na tuhakikisha kwamba tunazitumia kusukuma na kubadilisha uchumi wa sehemu hizi zenu, uchumi wa Meru na uchumi wa taifa letu la Kenya. Na nimesema hivi, hii barabara imejengwa karibu miaka sijui 3-4, karibu miaka 7. Nimesema hii barabara hata ingawaje karibu 70% imebaki, kabla ya Disemba, mimi nataka nirudi hapa nifungue hii barabara ikiwa imekamilika. PS wetu wa mambo ya barabara ako hapa, ndio huyo hapo. Contractor yuko hapa, na wale wengine wote wasikie vizuri vile nimesema. Nitarudi hapa Disemba kabla ya Christmas, tukuje tufungue hii barabara ikiwa imekamilika. Tuko na zile zingine ambazo tunaendesha, na tayari nimepatia mwongozo wizara inahusika na mambo ya barabara ya kwamba ile mpango tulikuwa nayo
ya kuhakikisha kwamba tuko na barabara ya kusukuma mambo ya maendeleo Kenya, ambayo ilikwama kwa sababu ya siasa duni. Hiyo mambo sasa imebadilika. Tuweke siasa kando, tuweke mambo ya viongozi kando, tupange mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo yao. And that is what we want to do. Vile vile nikiwa hapa, nimewasikiza kwa makini. Nilikutana na viongozi hawa wenu juzi. Nilikutana na waziri wetu bwana Mithika Linturi na viongozi wote wa Meru wiki iliyopita. Na tulikubaliana na wao miradi na priorities ambazo tutapatia kipaumbele za hapa Meru. Mbunge wenu TJ alikuwa pale, akasema hiyo mambo yenu yote. Hii mambo amesema yote hapa, alikuwa ameniambia tayari, alikuwa ameniambia hiyo maneno yote. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi yenu tutaisukuma, tutaipeleka mbele. Mambo ya maji, governor, senator, wabunge hapa wamesema kuhusu mambo ya maji. Na mambo ya maji ni mambo ya muhimu sana. Na vile mumesikia, tumeweka mipango ya maji kama priority ya serikali ya Kenya kwa miaka mitano ijayo. Kati ya hizo miradi ya maji ambayo nilitangaza ya kwamba tutafanya dams zile kubwa karibu 100 Kenya. Kati ya hizo dams kubwa ambazo tutafanya Kenya, dams 8 ziko hapa Meru County. Dam ya High Grand Falls ambayo iko huko chini itatusaidia kuleta maji mpaka hapa Meru. Dam ya Kidhino ambayo tayari tumeidentify italeta maji Daraka na Meru. Dam ya Dhingitu ambayo mnajua, hiyo dam tayari tumeidentify, na mimi nataka niwahakikishie na pamoja na dam ya Katita, sisi tunajua pale katika Mlima Kenya ndio tutapata maji mingi. Ndio tuteremushe hiyo maji mpaka ifike hapa Igembe, na vile vile hiyo maji ifike